Wafupi wafupi. Msabweni oye! Wapi kelele yake baba Raila Amollo Odinga? Waswahili wasema kila shetani na mbuyu wake. Na sisi watu wa Msabweni unaamba muyu we usinon Raila Amollo Odinga. Huyu ndio mbuyu wetu. Wakarudi tena wamijikenda wakasema muimbomu uvikwa na misasa. Yani mti mkubwa uwa unachangiwa na miti midogo. Na miti midogo ya baba Raila Odinga ndio sisi hapa. Au sio jamani? Anaweza. Kwale hoe! Na kuambia tangu juzi kila mahali Kwale ukitembea nasikia boga safi, boga lililo safi, boga safi. Yani nambwa roboga tonan safi. Yani boga ambalo halina madoa doa, boga ambalo halina ufisadi, boga ambalo kama ni brains kijana amesoma, kama ni experience ya administration, experience yako nayo katika serikali, experience yako nayo katika ma university, experience yako nayo katika kazi za umma, kama ni kukaa na jamii zote za Kwale maridhia boga safi, mashallah. Alafu hapo chini yake tuna mrembo wetu, dada yetu mwanadada Swafina Kwekwe. Wapi kelele yake mama Swafina Kwekwe wewe? Nataka niambie watu wa Kwale, tufanye ni siasa kuangalia kiongozi. Mambo ya kusema oh, siwezi kumpigia kura mdigo, oh, siwezi kumpigia kura mduruma, oh, siwezi kupigia kura mkamba. We are one country, one people and one nation. Kwa hivyo nataka kuwaomba jamii zote zilioko Kwale, tuishini kama wale wa Tanzania. Kwa una uongozi, tunapokeza ne uongozi na uwekeza ne uongozi. Shikana siku za njina wiku, siku za njina unalia Kwale kwa njina. Iwa iwa Kwale. Sawa si sawa? Tanzania ufanya bara, wakafanya pwani. Ndiyo sasa tunasema kwa kile Central tulipata uraisi, kwa Rift Valley tulipata uraisi. Kwa hivi sasa jamani, hatujaribu ni hapa kwa Nyanza. Raila Amollo Odinga, umveni umanye magavige, umveni umanye andaga nyaze yu Raila Amollo Odinga. Ata tuganyia vipi? Na sisi tunajua mlanawe afinawe ila mzaliwa nae. Na sisi mzaliwa nae ni baba Raila Amollo Odinga. Hatuachi machao kwa msala upitao. Mabigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Raila tumetoka nae mbali, tumeangaika nae, ameangaika na wapwani. Manominated ametupa kwa PSC huyu pamoja na Uhuru Kenyatta, akatupa boga safi huyu, akaeko hapo kwenye wizara. Kweli si kweli? Kwa dada yetu Agnes Zani akapewa nominated, yuko hapa Zani. Tena ni deputy secretary general of the ODM party of the masses, yuko hapa. Zule anaye pia akapewa nominated. Hanifa nominated. Masito nominated. Sijui nani. Jamani, kwenda kwa hisani, kurudi hisani. Na hisani yetu ni tarehe 9 mwezi wa 8. Unapotoka nyumbani unagomba mambo mairi garaga njina utatambukira, unagomba hivi: Raila na ebo gasaf, Raila na ebo gasaf, Raila na ebo gasaf, Raila na ebo gasaf, upare po Raila na ebo gasaf, Raila na ebo gasaf. Atashka lukaga hela gamu machilini. Asante, asante. Ama siyo jamani? Lili, safari hii uongozi wa sasa na uchaguzi wa sasa si mchezo. Tunakaa ngangari. William Samoei Ruto umekaa miaka 10,
hukujua mpwani hana mashamba, umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana viwanda, umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana ajira. Sasa eti ameenda eti kwenye mkataba, mkataba kingeambiwa mpaka utupe 70%, mpaka utupe 70% ndio tutakupa. Tunamwambia hatuuziwi ng'ombe na kwato. Wale oye, wale oye. La mwisho kama panding shot, chigongo cha mnyonje chiangulwa nkusi. Kina mama tushoneni sare zetu kwa mapema, maana tuenda kunywa chai poste tausi na mama Aida na baba Raila yuko pale. Tumwambia letu ya tiki, au sio jamani? Wapi mikono ya baba Raila, Amollo, Odinga, wewe?